Yohana 17 mstari wa 3. Uzima wa milele unapatikana vipi? Yohana 17:3. Ndiyo, inasemaje? Maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu. Mungu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, ndio Mungu wa pekee wa kweli, ndio, na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu wa pekee wa kweli. Na kumjua, uweze ukamjua ikiwa upendi. Kitu cha kwanza lazima upende Mungu, ndipo uweze kumjua zaidi. Soma kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37. Hii ni amri ambayo Bwana Yesu alitoa, ambayo inategemea amri 4 katika zile amri 10. Anasema unatakiwa umjue, yaani umpende Mungu kwa akili zako zote. Isoma andiko. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Na kwa roho yako yote. Na kwa roho yako yote. Na kwa akili zako. Na kwa akili zako zote. Unatakiwa umpende. Sasa ukishampenda utakuwa na nia ya kumjua huyu Mungu wa pekee wa kweli na Bwana Yesu aliyetumwa na huyu Mungu wa pekee wa kweli. Sasa ukishampenda na ukashika neno lake, jambo gani huwa linafuata? Ni Mungu anakaa ndani yako. Soma kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wa 23. Mungu anakaa ndani yako kwa sababu wewe unampenda. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi sio kwamba alikuwa mtakatifu sana, lakini alikuwa anampenda Mungu kwa dhati. Hakuwa kama Sauli. Sauli alikuwa anampenda Mungu kwa kujionyesha kwa